Karibu Mnakaya TV. Au ni Simba hapo anasema ni rasmi tumefanikiwa kumsajili kiungo Fabrice Luamba Ngoma, raia wa DR Congo kutoka Al Hilal ya Sudan kwa mkataba wa miaka miwili. Ngoma ni mchezaji mzoefu ambaye anaweza kucheza kama kiungo mkabaji, huko akiwa na uwezo mkubwa wa kupiga pasi kwa usahihi kutoka nyuma hadi katika sema kwa washambuliaji. Ngoma ni mchezaji mwenye wasifu mkubwa katika soka la Afrika na tunategemea ataongeza kitu kikubwa kwenye kikosi chetu kuelekea msimu ujao wa mashindano 23-24. Ngoma anakumbukwa kwa kiwango bora alichowahi kukionyesha mwaka 2018 katika kikosi bora cha AS Vita kilichocheza finali ya kombe la shirikisho dhidi ya Raja Casablanca. Huo ndo wasifu mfupi tu wa Fabrice Luamba Ngoma baada ya Simba kumtambulisha kwamba amesaini mkataba wa miaka miwili. Hatimaye Simba wamepata mtu sahihi ama mwarobaini wa namba 6 ama kiungo mkabaji kwenye eneo lao lile la kiungo. Katibu, kwa Fabrice ukiangalia kwenye position ya kwake ama namba zake ambazo zinamtambulisha kwenye uwanja wa mpira miguu, anaonekana anaweza kumudu nafasi zaidi ya moja ndani ya uwanja. Anaweza kumudu kama nafasi ya namba 6, anaweza pia kumudu kama nafasi ya namba 8. Hizo ni namba ambazo anazimudu kwa usahihi zaidi, lakini kuna wakati pia anaweza kutumika kama playmaker, kwa maana ya mchezeshaji wa timu, kwa maana akasogea juu kidogo kwenye eneo la namba 10 na bado akacheza vizuri. Ndio. Lakini kwenye kitu cha ziada ambacho pia anaweza akakifanya ndani ya uwanja, Fabrice ni mchezaji ambaye kutokana na tabia zake za kuweza kukaba na uwezo mkubwa ambao anao kwenye kuona jinsi gani ambao wanailinda timu. Kuna bwana mmoja nilikuwa naongea naye kutoka Al Hilal amesema pia anaweza hata akatumika kama mlinzi. Ndiyo. Wakati kutokana na kile ambacho anakifanya, yani zile tabia zake za kiuchezaji zinaweza pia zikamruhusu kucheza kama mlinzi wakati, japo ni nafasi ambayo kwenye mechi auone akitumika mara nyingi, lakini ukiangalia kwa tabia zake na wakati mwingine pia hata kwenye uwanja mazoezi alikuwa anaweza kumtumia kwenye hiyo nafasi, na anaonekana pia akiwa anatumikia vizuri hiyo nafasi ya mlinzi wa kati. Lakini kwa Simba ukiangalia, wao lengo la kumsajili Fabrice Ngoma ni kumtumia zaidi kama kiungo wa ulinzi, na hata wenyewe pia wameandika ya kiungo ukabaji, na ni nafasi ambayo kwa Fabrice Ngoma anaweza pia akaimudu na anaweza akaicheza kwa uzuri zaidi. Mimi nakumbuka kwenye mechi ambayo alicheza Simba zidi ya Al Hilal ya kirafiki hapa wakati wa pre-season msimu uliopita, Fabrice alikuwepo kwenye ile mechi. Isiwe bahati ni kwamba alipata majeraha, kama unakumbuka, kumaliza dakika 90. Lakini ilikuwa ni mechi ambayo alibadilisha nafasi zaidi ya moja uwanjani. Alianza kama namba 10, akasogea kucheza namba 8 mwishoni kabisa kabla hajaumia. Ndio. Alienda kuumia akiwa anacheza kama namba 6, alisogea chini kabisa hapa na akacheza kwenye ile mechi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ukiangalia kwenye eneo la kiungo ana hizo sifa nyingi ambazo anaweza akazifanya. Na kitu kingine ambacho ni cha ziada ni uwezo wake pia wa kuweza kuunganisha timu, kwa maana ya kupiga pasi ambazo zinaweza kuwa na msaada kwa timu na kuipeleka timu kwenye eneo la kushambulia na kutoa pia balance nzuri kwenye timu. Sasa kwenye eneo la kutoa balance kwenye timu, maana yake ni kwamba ukiwa na Fabrice Ngoma utakuwa na uhakika wa kuwa na mchezaji ambaye anaweza akakaba vizuri, anaweza pia kutengeneza mashambulizi. Muda wote ambao mnakuwa ndani ya uwanja, yeye bado anakuwa ni mchezaji mwenye faida, kwa sababu mtakapokuwa mnautafuta mpira murudishe kwenye miliki yenu, Fabrice atatumia zile tabia zake za kiukabaji ambazo zinamfanya kucheza kama namba 6 ama wakati mwingine kama defender, kwa ajili ya kutumia hiyo faida ya kwake kwenye kurudisha mpira, kwa maana kunusa hatari na kwenda kukaba na kuifanya timu kurudisha umiliki wa mpira. Lakini pale ambapo timu pia inakuwa inamiliki mpira kutokana na ubora wake kwenye kupiga pasi, utulivu pia ambao wanao na uzoefu pia ambao wanao, utaisaidia pia timu kuwa na utulivu zaidi na kuweza kupeleka mpira sehemu ambayo itakuwa ni salama zaidi. Lakini kingine ambacho nakiona cha ziada kutoka kwa Fabrice Ngoma, ukiachilia mbali hizo tabia zake za kiuchezaji na nafasi ambayo anaweza akaimudu kwenye eneo la kiungo, unaweza kumtizama pia kama mchezaji ambaye kwa uzoefu wake anaweza pia akakusaidia kwa kiasi kikubwa. Kucheza kwenye klabu kama ya AS Vita Club ni moja kati ya klabu ambayo ni kubwa,
na kizuri zaidi ni kwamba wakati anacheza ilikuwa ni ile Sivita Club ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa ya kufika mpaka hatua ya finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Baada ya hapo pia ukiachilia mbali kucheza kwenye klabu kama hiyo, amekwenda pia kwenye ukanda ambao tunautaja kama ukanda ambao umefanikiwa zaidi kwenye masuala ya soka kwa Afrika, kwa maana kwenye ngazi ya club kaskazini. Yes, UNAF ukanda ambao ukiangalia kwenye mafanikio amefanikiwa kwa kiasi kikubwa, na wanaonesha pia ushindani kwenye mechi nyingi ambazo anacheza. Kitendo cha yeye kwenda kucheza kwenye hiyo ligi, maana yake ni kwamba wameona kitu cha ziada ambacho kipo kwa Fabrice Ngoma. Wanaona pia kuna utofauti kati ya wachezaji ambao wao wanaweza kupata kutoka kwenye ukanda wao na Fabrice ambaye anatoka kwenye taifa kama la Kongo kwenda kumtumia kwenye taifa lao, na mwisho siku unaweza kaangalia pia kile ambacho alikifanya kwenye klabu ya Lilal mpaka wanamsajili na matumizi ambao wao walikuwa wanamtumia kwenye klabu yao. Tafsiri yake ni kwamba alimpata mtu sahihi ambaye aliweza kuleta balance nzuri kwenye eneo la kiungo, na nafikiri pia ndio sababu ambayo Simba imefanya kuvutiwa naye na kuweza kumsajili kwenye klabu yao. Sawa. Huyo ni katibu Michael Hiera, kwa mtazamo wake anaona kwamba Simba atakuwa amepata mtu sahihi kwenye eneo hilo la ukavaji. Kuna Karibu Mnakaya TV.